na washukuru sana Waganda wote kwa kuwa na rais mwenye vision kama Rais Museveni. Mumtunze. Matokeo ya mradi huu maana yake uchumi wa Uganda utapanda. Kutokana na vision ya mzee Museveni na sisi tumeambulia tumepata mabilioni ya fedha. Mzee Museveni, asante sana na Mungu akubariki sana. Fikisha salamu zangu kwa Waganda wote. Ninakutakia mafanikio mema yale yote unayoyatamani kuyafanya. Ukayafanye kwa ujasiri mkubwa na Mungu ataendelea kukulinda. Mzee Museveni amefanya mambo yasiyowezekana. Afrika Mashariki tuwe na mafuta. Tulikuwa tukisikia tu mafuta yako Uarabuni yako wapi. Huyu mzee huyu Museveni ameyatafuta, tena ameyatafuta kwa kutumia baadhi ya wataalamu wa Uganda. Hongera sana Uganda. Kwa sababu ni kweli mzee Museveni, haya mafuta usingeyapata Hoima, sisi tusingepata hizi faida za kulipwa. Wala tusingekuwa hapa. Sasa sifahamu wananchi wa Uganda kama wanalifahamu hili. Kwa sababu saa nyingine mtu kifanya mazuri utaambulia matusi. Inawezekana labda unatukanwa, lakini wasamehe, wewe chapa kazi, unachokifanya kitafunguzwa na kitakumbukwa katika dunia hii. Museveni oye. Hebu tumshangilie kwa nguvu kabisa mzee Museveni. Watu wangu wa Tanzania wanaweza sasa kufaidika kutokana na juhudi zako mzee. Na huu ni upendo mkubwa. Nilipokuja, tulipokutana siku ile Arusha na tulipokutana Uganda, nikakuomba mzee Museveni, hili bomba usilipitishe kungine, pitisha tu huku huku. Nchi iliyopigana kwa ajili ya Waganda, tuna damu moja. Ukasema mdogo wangu nalipitisha, na umelipitisha. Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana. Lakini ukweli kama mnavyojua, mradi umechelewa. Lakini ni mradi mkubwa. Miradi mkubwa huwa inachukua hata miaka 20 haijaanza. Na bahati mbaya wakati mradi huu wanaendelea kujadili katika pande zote mbili, pakatokea corona. Tanzania oye. Mradi wa mafuta oye. Mradi huu pia unatarajia kuchochea kwenye maeneo utakaopita. Mathalani kama nilivyoeleza hapa Tanzania, bomba litapita kwenye mikoa 8, wilaya 24, kata 132, vijiji 186. Ni wazi kuwa ujenzi wa bomba hili utachochea shughuli za kiuchumi kwenye maeneo hayo. Mama lishe, wenye gesti, na wengine hata watapata wachumba umo umo watakao kuwa wameajiriwa umo. Nayo bado ni fursa. Hapo nimegusa eh? Hapo mambo safi eh? Haya. Faida nyingine za bomba hili ni kwamba kama mnavyofahamu hivi sasa Tanzania tayari imegundua kiasi kikubwa cha gesi. Na kwa sasa tunaendelea na utafiti wa kutafuta mafuta kama nilivyosema kwenye mabonde ya Mto Easi na Wembere. Endapo mafuta yakipatikana, itakuwa rahisi kuunganisha kwenye bomba hili kama nilivyosema. Lakini endapo wenzetu Uganda, na najua wanahitaji gesi, gesi iliyoko Tanzania tutaipitisha sambamba na hilo bomba la mafuta, iende ikaanze kutumika kwenye viwanda vya kule Uganda na kuleta faida kwa Waganda na kadhalika. Hayo ndiyo mahusiano mazuri. Ndugu zangu, mradi huu unatakiwa ukamilike mapema. Na ndiyo maana mimi na mwenzangu tumesaini makubaliano haya ya kuhakikisha sasa vile vidogo vidogo vilivyobaki viweze kumalizika haraka, ambavyo vitahusu port business agreement,
shareholder agreement kama sijakosea, lakini pia financing agreement. Hivi wizara zinazohusika za pande zote Uganda na Tanzania vikaanze kushughulikia mara moja, visisubiri ji mpaka corona au nini, inawezi kaja nyingine corona ya aina nyingine. Sisi twende na mradi ili mambo yaende kumalizika haraka. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Museveni, kwa upande wetu sisi wa Tanzania tutayasimamia yote yaliyobaki ili yaweze kumalizika haraka, na tunataka huu mradi uweze kufanikiwa, kwa sababu hili pia mzee liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili nalo limezungumzwa. Kwa hiyo sisi tunataka likamilike haraka. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais Museveni, nipende tena kukushukuru sana sana kwa kuchukua muda wako kutoka kule Uganda, tena siku ya mapumziko, leo siku ya Jumapili, umetuma vijana wako, umetuma helikopta zako, umetuma ndege zako, umetua tena kwenye uwanja huu wa Chato. Hii wanaopinga kuwepo kwa uwanja huu nafikiri sasa wataanza kujifunza. Kwanza kwamba uwanja huu umeanza kutoa matunda. Mabilioni haya yatakayowafaidi wa Tanzania wote ni product ya kuwa na communication area ambayo inaweza ikarahisisha mambo kwa mpigo bila kuchelewa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nawashukuru sana Waganda wote kwa kuwa na rais mwenye vision kama Rais Museveni. Mumtunze. Matokeo ya mradi huu maana yake uchumi wa Uganda utapanda kutokana na vision ya mzee Museveni, na sisi tumeambulia tumepata mabilioni ya fedha. Mzee Museveni, asante sana na Mungu akubariki sana. Fikisha salamu zangu kwa Waganda wote. Ninakutakia mafanikio mema, yale yote unayoyatamani kuyafanya ukayafanye kwa ujasiri mkubwa, na Mungu ataendelea kukulinda. Baada ya kusema haya, Mungu mbariki Museveni, Mungu wabariki Waganda, Mungu ibariki nchi ya Uganda kwa kupata mafuta, Mungu bariki ujenzi wa bomba hili, Mungu yabariki mataifa yetu yote mawili.